wakati ukifikiri kuhusu hatima yako ya kesho, pengine mazingira unayoishi yanaweza yakawa sababu ya kukufikisha kwenye hiyo hatima. Nikusalimu popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu sana katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele chake cha pili cha Jahara. Jina langu ni Neema Yohana, na siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye afisa mkuu wa uendeshaji kutoka katika kampuni ya Nishati Mix, ambaye tutajadili kwa pamoja kuhusiana na mada inayosema mchango wa teknolojia na ubunifu kwa vijana katika kujiajiri. Karibu uwe nasi ujifunze mengi kuhusiana na teknolojia na ubunifu katika kujiajiri, hasa kwa vijana. Karibu sana. Asante sana. Ndio. Jina langu naitwa Letus Bubelwa Felix. Ndio. Ni mwanzilishi, wanaweza nikasema mwanzilishi wa hiyo kampuni inaitwa Nishati Mix. Tuko hapa Tanzania. Tunaanzisha hapa Tanzania, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sawa, pengine mtazamaji tumemwambia kuhusiana na Nishati Mix na hana uelewa kuhusiana na Nishati Mix. Labda unaweza ukatuambia kwa ufupi kuhusiana na Nishati Mix ni nini? Nishati Mix ni, kama nilivyokuambia, ni kampuni imesajiliwa, tumeanzisha hapa Tanzania, ambayo ni kampuni ya kutengeneza gesi ya kupikia, clean cooking gas, kwa kutumia mabaki au machupa ya plastiki. Kwa hiyo tunatumia plastic kwenda kutengeneza gesi ya kupikia, ambapo tunatumia stages mbalimbali, ambapo tunatumia plastiki zinabadilishwa kuwa mafuta, afu mafuta ndio yanawekwa kwenye mitungi ambayo tunatengeneza sisi wenyewe. Afu mitungi ndio inakuja kuwaka kama kawaida, kama gesi, kama hizi gesi nyingine ambazo unazifahamu, Olex and everything. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tumetengeneza mitungi, lakini pia mashine za kuweza kuconvert au kubadilisha plastiki kwenda kuwa gesi ya kupikia. Kwa hiyo ndio tunafanya moja kwa moja hapo Nishati Mix. Mtazamaji, ni ufupi wa taarifa kuhusiana na Nishati Mix, lakini mada yetu ni kuhusiana na mchango wa teknolojia na ubunifu kwa vijana katika kujiajiri. Tuanzie hapa kwako wewe, labda umjuze mtazamaji kuhusiana na dhana nzima ya teknolojia. Tukija kwenye teknolojia kwanza ni, naweza nikasema kwa ufupi, teknolojia ni kutumia sayansi katika kutatua matatizo mbalimbali yaliyopo kwenye actually nchi au dunia kwa ujumla. Kwa hiyo teknolojia imeletwa kwa ajili ya kusaidia kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo kuna aina nyingi za teknolojia. Kuna teknolojia katika sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya communication, sekta ya ufugaji, lakini sekta ya energy, nishati kama sisi tulipo. Kwa hiyo teknolojia zipo za aina nyingi. Kwa hiyo maana yake teknolojia imekuja kwa ajili ya kusaidia kutatua matatizo mbalimbali ambayo yapo kwenye jamii. Kwa hiyo ndio umuhimu wa teknolojia in general. Kwa leo tutazungumza kuhusiana na mchango wa teknolojia hasa katika upande wa nishati. Nirudi kwako mgeni wangu. Pengine wewe ni miongoni mwa vijana ambao umechagua teknolojia katika kujikita katika masuala ya nishati. Pengine ilianzaje? Wazo lilikuwaje mpaka ukafikia hapo? Wazo actually ni kwa mimi au kwa kampuni ya Nishati Mix tumeanzisha mwaka 2022, ambapo ndo nilikuwa naanza mwaka wangu wa kwanza wa masomo. Kwa hiyo nilianza kama research. Baada ya kufanya research nikaona idea yangu naweza nikaibadilisha kuwa biashara. Baada ya kufanya research kwa muda fulani kama miezi 6, kwa hiyo nikaanza kubadilisha idea yangu kutoka kwenye theory au kutoka kwenye ideas kwenda kwenye ubiasharishaji au commercialization. Kwa hiyo Nishati Mix tulianza mwaka 2022, ambapo tulianza research yetu, lakini baada ya kufanya research nikiwa na mwenzangu mmoja anaitwa Daudi Nzunda, tukaja kupata products, au unaweza kusema kuna kitu kinaitwa prototype, ambayo ni kifaa ambacho kilikuwa cha majaribio cha kwanza mwaka 2023. Na baada ya kupata hicho kifaa ambacho actually ilikuwa ni bana kwa ajili ya kupikia pamoja na mtungi ambao tunawekea ile liquid fuel, kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba tunatengeneza mafuta afu tunaweka kwenye mtungi huo tumewekea teknolojia ya kubadilisha kimiminika kuwa gesi. Kwa hiyo tulitengeneza product ya kwanza mwaka 2023. Baada ya hapo ndo tukaanza modifications au kubadilisha baadhi ya vitu kutokana na response za wateja wetu ambao tulikuwa tunaenda kuangalia, lakini pia kuendana na sera za serikali pamoja na mipangilio mbalimbali. Na kwa sasa mwaka huu naweza nikasema 2025
tumeweza kutengeneza, naweza nikasema main industry yetu, tuko pale Tildo na tumeanza uzalishaji kwa ajili ya majaribio na refinement. Kwa hiyo ni Nishat Mix ndo pale. Sawa, vijana wengi wanayo mawazo mazuri, lakini pengine changamoto nyingi zinawarudisha nyuma na wanashindwa kuendeleza yale mawazo ambayo yanayo. Pengine wewe ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unaanzisha hilo wazo kulileta katika uhalisia, na ulipambana vipi na hizo changamoto? Changamoto zipo nyingi ndio kama ulivyosema, lakini changamoto kubwa kwa watu wengi wenye bunifu zao au wenye biashara zao, ya kwanza kubwa ni funds, mtaji, au naweza nikasema hela ya kuendeleza au kuanzisha hiyo biashara. Kwa hiyo kama ukianza kama research, ukiwa unasoma kwenye vitabu, unaweza approximate labda kuna hela kiasi fulani nitaitumia kwa ajili ya kuendesha huu mradi. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanasoma kwenye vitabu inabaki kama theory, lakini kuja kufanya practical anakosa kulingana na ukosefu wa hela au mtaji. Mfano unaweza nikajitolea mfano mimi, kipindi tunaanza nikiwa mwaka wa kwanza, nimefika, of course sikuwa na mtaji wa kutosha kusema kwamba nitaanza kufanya ile biashara. Lakini baada ya kusoma na kufanya evaluation na kila kitu, nikajua kwamba nahitaji 3 milioni ya kuanzia. Lakini pia hapo nipo mwaka wa kwanza, sina biashara nje ya shule ambayo ingekuja kuniwekea ile hela. Kwa hiyo nikaangalia namna gani naweza nikapata ile 3 milioni kwanza. Kwa hiyo bahati nzuri niliweza kupata ile hela of course na kuendeleza hizo kitu. Lakini kuna watu wengi nyuma yangu ambao wameshindwa kuendeleza biashara zao au mawazo yao ya kibunifu kwenda kwenye biashara kwa sababu ya kukosa hela. Kwa hiyo changamoto kubwa waga ni hela, au unaweza kusema ni funds kwa Kiingereza. Funds ambazo ni hela kwa ajili ya kuendesha huo mradi. Hata ukishaanza kukuta utatumia hela nyingi. Mfano naweza nikakwambia kwa sisi just learning kwa mwaka 2022 tumetumia over 30 million, zaidi ya milioni 30. 2023 zaidi ya milioni 50 kwa ajili tu ya kuendesha mradi na bado hujapata product. Na kwa mwaka 2024 ilikuwa huko mbali milioni 70, milioni 80, lakini kwa mwaka huu ndio tunaenda kwenye, maana tushapata pilot, kwa hiyo tunaenda kwenye production. Kwa maana yake itakuwa hela mara nyingi zaidi, almost milioni 200 ya kwenda mbele. Kwa hiyo sasa hiyo hela hauipati from nowhere. Kwa hiyo lazima utakuwa na njia nyingi za kwenda kutafuta hiyo hela kuendelesha huo mradi, na watu walio wengi sasa ndio wanakuja kufail kupata ile hela kwa ajili ya kuendesha kitu chao. Lakini changamoto nyingine ni za kawaida. Kuna changamoto ya materials, vifaa vya kutumia. Kwa unaweza kukuta unahitaji vifaa fulani lakini kwa Tanzania vifaa vipo. Changamoto nyingine, kuna changamoto za regulations. Sijajua kwa Kiswahili inaitwaje, lakini kitu kama hicho, yani regulations, kwamba serikali imeweka baadhi ya regulations zake labda kwenye production ya kitu fulani. Mfano, uwezi ukatengeneza gesi kama ninavyotengeneza afu nikaingia moja kwa moja sokoni. Lazima watakuja kufanya evaluations, watapima, watahitaji uwe na cheti, watahitaji uwe umesoma kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanakuwa wanavihitaji, na hiyo ni changamoto moja wapo ambayo inaweza ikafanya mtu kuachana hata na idea yake na kuendelea na mambo mengine. Lakini changamoto nyingine ni changamoto za, kama nilivyosema, vifaa, availability, lakini pia na sera za nchi. Mfano, naweza nikasema kwa Tanzania sasa hivi sawa, wana sera nzuri, tuna sera nzuri za kuendeleza hii miradi, japokuwa bado tupo chini sana. Maana ukilinganisha na nchi kama Nigeria, ukilinganisha na nchi kama Kenya wako juu zaidi. Kwa hiyo timisi kama Kenya, mtu akiwa na idea yake, kuna hubs nyingi ambazo zinakuja kumsupport kwenda kubiasharisha ile idea yake. Kwa hiyo maana yake kwa Tanzania bado tupo chini. Sawa, zipo Costech, Bunihub na nyingine zipo na zinasaidia, lakini bado investment kubwa haijaweka kwenye kusaidia hizi miradi kwenda juu. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto nilizokuziona. Sawa, yeah. Ni baadhi ya changamoto ambazo umetueleza ambazo umekutana nazo katika kuendeleza hilo wazo ambalo ulikuwa nalo na kulileta katika uhalisia. Pengine ulipambana vipi na hizo changamoto mpaka kufikia hapo ulipo sasa? Kupambana nazo, nikianza mwanzoni kupambana, kwanza nilitumia personal investment kama kitu cha kwanza kwenye kutatua tatizo la kwanza ambayo ili niweze kuanza. Hapo personal investment nilitafuta hela kwa ajili ya kupata ile 3 milioni ninayokuambia nilianza nayo. Lakini baada ya hapo ndio sasa naanza kutumia sera au njia ambazo zipo kwenye system. Ukishaingia kwenye startup life, kwenye maisha ya hizi kampuni unazozianzisha, kuna jinsi unaweza kupata hela kwa ajili ya kuendesha mradi wako. Kwa mfano kama mimi,
kuna namna mbalimbali natumiaga kwa ajili ya kupata hela pamoja na timu yangu. Ambapo namna ya kwanza ambayo tunaitumia ni kwa kutumia njia zinaitwa pitch deck. Kwa kupitch. Kwa hiyo ninaenda natafuta investors au natafuta organizations, mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ambayo yanaweza kusapoti mradi wangu. Kwa maana yake nitaenda, nitaelezea mradi wangu upo hivi na hivi na hivi na ninahitaji hela kiasi hiki. Kwa ukishawaelezea wakaona kuna potential na wakaona una utofauti unaokuja nao sokoni, moja kwa moja watakupa fund kwa ajili ya kuendeleza mradi wako. Lakini pia kuna mashindano mbalimbali unashiriki. Kama Tanzania yapo mengi sana. Ukiwa unafuatilia mtandaoni, kuna mashindano yanatokea vyuoni, lakini serikalini, lakini pia kwenye hizi research hubs kama nilivyokuambia kama Costech, wanatoa shindano labda la ubunifu. Mtu atakayekuja na idea nzuri za ubunifu labda anampa milioni 10, milioni 20. Kwa unakuta hata hela ndogo ndogo za kuendesha ninazipata kutoka kwenye haya mashindano mbalimbali yaliyopo kwa. Kwa hiyo hizo ndio njia pekee ambazo tunazitumia kusolve hili tatizo. Kwenye swala la materials tunaagiza nje ya nchi. Kwa hiyo ila huwezi ukaagiza bila hela. Kwa hiyo kitu cha kwanza kikubwa sana ni lazima kutafuta hela ya kuendesha mradi, na ukishapata tu ile hela, maana hata material naweza nikaagiza nje ya nchi, lakini pia naweza nikapata wafanyakazi wa kusaidia kufanya kazi yangu huku nikiwa naendelea na masomo na kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo ndio jinsi ninavyotatua matatizo hayo kwa upande wa Nishati Mix upande wangu. Sawa, ni miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa pengine kwako swali langu ni kuhusu ni kwa namna gani elimu ambayo umeipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekusaidia katika hilo wazo lako na kulifikisha hapo sasa ulipo? Elimu niliyoipata hapa Chuo Kikuu, actually sio elimu tu, nimejifunza mambo mengi kupitia hiki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maana hata nilipokuwa naanza, mimi nimekuja hapa kusoma degree ya microbiolojia pamoja na bioteknolojia, ambayo actually kwenye hii project ina play part ndogo sana kulinganisha na hii degree nyingine. Lakini huaga napata muda wa kwenda kusoma na watu waliopo kwenye engineering, college ya engineering, lakini na watu wengine ambao wapo pembeni au fursa nyingine zinazotolewa labda kusoma mambo ya ujasiriamali na biashara pale UDSM. Kwa hiyo elimu imenisaidia sana kwenye kuendeleza hiki kitu changu, especially kwenye upande wa ubiasharishaji kuliko kwenye idea stage. Kwa mfano kama UDSM wanatoa research weeks, wanatoa nafasi za kushiriki kwenye hizi mashindano. Kama nilivyokuambia, fund yangu ya kwanza kubwa kupata nilipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo nilipata shilingi milioni 10 mwaka 2022, na ilikuwa ni hela kwa ajili ya kuanzisha ule mradi wangu. Kwa hiyo ni mojawapo ya support kwenye academic institution kama UDSM nilipata. Lakini pia nafasi mbalimbali zikitoka, nafasi labda za kushindana nchini Kenya au nchi nyingine za nje ya nchi, actually chuo kinanisupport kwenye masuala ya vibali, masuala ya hela, sometimes wanakusupport. Kuna hubs pale, kuna hub inaitwa DN, Directorate of Innovation and Entrepreneurship, inasaidia pia kwa ajili ya kuendeleza hii miradi. Kwa hiyo actually Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeplay part kubwa kwenye elimu, lakini pia kwenye mambo mengine zaidi ya elimu, kwa sababu ndio kimeniunganisha na connections mbalimbali, networking mbalimbali. Zikitokea events kubwa lazima utaitwa, utaonyeshwa watu fulani, wawekezaji, investors na kila kitu. Kwa hiyo kimeplay part kubwa sana kwenye kuendeleza huu mradi. Sawa, ni miongoni mwa vijana ambao wametumia teknolojia katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii, hasa kwa upande wa mazingira. Pengine unaweza wewe ni kama mfano kwa vijana, unawaambia nini wewe ukiwa kama umekuwa role model wa wengi? Sasa unawaambia nini pengine ambao wamekata tamaa, wanayo mawazo mazuri lakini wamekata tamaa, pengine hawana mtaji, unawaambia nini? Kitu cha kuambia ni kwamba wasikate tamaa, lakini pia waendelee kupush au waendelee kutafuta, kwa sababu kutafuta hakuna mwisho. Kwa sababu unaweza ukasema sasa hivi sina mtaji, lakini ukakaa ndani, lakini kuna mtu anasema sina mtaji lakini anaenda kutafuta mtaji. Vipo vyanzo vingi sana vya kupata mtaji. Unaweza ukaandika proposal yako. Mfano, ngoja nitolee tu mfano ambao kila mtu anaweza ka approach. Mfano ni unaweza ukaandika proposal yako ukaenda benki. Zipo benki nyingi. Mimi natolea mfano benki ya Zanzibar. I think kwa benki kuu ya Zanzibar. Kwa mimi kuna kipindi nilikosa fund ya kuendesha mradi, lakini nilivyoenda kwa mkurugenzi wao nikampa proposal ya Nishati Mix ya huo mradi wetu,
akaona mradi una manufaa na una potential, kwa hiyo akaweza kunifund, kunipa hela ya kuendesha huo mradi. Kwa nafasi zipo nyingi. Ni kikubwa ni kwamba mtu usiogope kuanza, na ukishaanza jitahidi kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya wewe uendelee kukutana na watu mbalimbali ambao wapo kwenye sekta yako, kutumia mitandao ya kijamii, kutumia kuna events mbalimbali zinakuwa zinatokea au matukio mbalimbali ya kiserikali hata yasiyokuwa ya kiserikali. Unaenda tu unashiriki kuangalia watu gani wapo kwenye sekta yako. Kama upo kwenye kilimo, mikutano ya kilimo ni muhimu sana ku attend. Mikutano kama upo kwenye nishati, mikutano ya nishati. Ukishafika kule unaweza kupata tu mtu hata ukaongea naye dakika 5, tayari ushapata mtu wa kuinvest kwenye kitu chako. Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa na kuendelea kupush, kutafuta njia za kutoboa kuweza kupata hela ya kuendesha hiyo miradi yako. Sawa, miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inatukwamisha hasa vijana ni kutokana na mitazamo mbalimbali kutoka kwa watu. Kila mtu ana mtazamo wake kutokana na idea ambayo unayo. Pengine wewe uliweza kupambana vipi kutokana na mitazamo mbalimbali ambayo ulikutana nayo? Sifa mojawapo ya mtu actually mjasiriamali au mbunifu ni kwamba unapokutana na changamoto unaibadilisha changamoto kuwa fursa kwako. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi, hata hiyo ya kusemwa, kuongea mambo gani, lakini sasa unazitumia hizo changamoto kama motisha ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa maana yake kama mimi nimekutana na hizo changamoto nyingi sana, hata ndugu wenyewe wanakuambia bana achana na hii kitu, achana na hii kitu, lakini how to tackle hiyo kitu ni kwamba unaendelea kupush ili ukipata matokeo positive, hiyo kitu itakuwa ni confidence kwako kuendelea na kitu chako. Kwa hiyo ni kikubwa ni kutokusikiliza vitu negative na kuendelea kubaki na watu ambao wapo positive kwenye upande wako. Na ndio njia rahisi ya kuzuia migogoro na maneno ya watu yasikuaffect kisaikolojia. Sawa, kikubwa ni kuchukua changamoto na kuwa fursa wakati unaanza na wazo na unapotaka kulitoa wazo lako liwe katika uhalisia. Pengine mtazamo wako kwa miaka 10 baadaye, Nishati Mix unaionaje? Kwa miaka 10 baadaye, na actually kama Nishati Mix tunajiona tutakuwa mbali zaidi. Kwa sababu kama kipindi cha miaka 4 tumeweza kufika hapa tulipo, lakini pia our projections zinaendelea kukua na kuendelea kwa mbele. Tunajiona tupo mbali sana, na mambo yakiendelea kukaa vizuri hata ndani ya miaka 3-4 ijayo tutakuwa tushaanza production na mauzo makubwa sana kwa hapa nchini, lakini pia tunategemea kuscale sio Tanzania, tukwenda nchi nyingine za Afrika, lakini pia global, kwenda hata nchi nyingine za nchi. Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini nikushukuru kwa hiki ambacho tumekipata kwa siku ya leo. Mtazamaji, nadhani ni mengi ambayo umejifunza kuhusiana na kwa namna gani mazingira unayoishi yanaweza yakawa fursa katika kufikisha hatima yako ya kesho. Nikushukuru ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu ni Neema Yohana na nikuage kwa heri.